Kisha basi. Mambo. Freshi. Tisha basi. Kaka tisha basi. Baby, tisha basi. Tanzania ile, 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 Tanzania ile, tumeingia. Tanzania ile, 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 Tanzania ile, tunashangilia. Tisha na TemboCard VISA tukashangilie soka live kwenye michuano ya 2023 TotalEnergies CAF AFCON itakayofanyika Côte d'Ivoire bila chenga kwa hisani ya VISA. Pia unaweza kujishindia furniture pamoja na electronics za nyumbani. Haya, miamala ianze sasa. Tisha na TemboCard tukakiwashe. CRDB Bank, tunakusikiliza.